Mtazamaji wa Taifa Trends, karibu tuweze kuangazia yale yote ambayo yanazidi kujiri. Langu jina nafahamika kama Kipruno Joshua. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameyajibu makonde kutoka kwa baadhi ya wandani wa Azimio Umoja wa Kenya ambao wamekuwa wakikashifu hotuba yake aliyoanzia nayo ofisi baada ya kulishwa kiapo mnamo Septemba 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Katika hotuba yake ambayo alingurumisha katika uwanja wa Kasarani uliojaa watu zaidi ya 1,060, miongoni mwao wakiwa wageni mashuhuri kutoka nchi za kimataifa ambao walifika hapa hivi nchini Kenya kuweza kushuhudia kulishwa kwao kiapo, Naibu Rais Rigathi Gachagua alimvua Rais Mustafa Uhuru Kenyatta nguo na kumwanika peupe kwa kile alichokisema kwamba Uhuru aliwapea serikali ambayo ina madeni chungu zima baada ya kufyonza pesa zote za serikali. Aliendelea kumwaga mtama mbele ya wageni kwamba Rais Mstaafu alitumia mamlaka yake vibaya kuweza kuadhibu viongozi wote waliokuwa kwenye mrengo wa Kenya Kwanza waliokuwa wakimenyana na mradi wake Raila Odinga, mfano Rais William Samoei Ruto, na kuweza kutangaza sasa kwamba Kenya ipo huru kufanya lolote kutoka mikononi mwa Rais Mustafa Uhuru Kenyatta, huku mashabiki waliohudhuria wakiwa wanampigia makofi. Rigathi Gachagua kwenye mahojiano na NTV Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022 alipoulizwa mbona hakusita kumkejeli Rais Mustafa Uhuru Kenyatta baada ya wao kupewa mamlaka mbele ya wageni, kiongozi huyo nambari mbili kwenye taifa letu la Kenya aliweza kusema kwamba Wakenya hawapaswi kustushwa na hotuba yake, kwani hakufanya baya lolote kwa kuweza kumchamba Rais Mustafa Uhuru Kenyatta, na iwapo alifanya kosa waliokuwa wanafurahia na kuweza kumpigia makofi hotuba yake hawangefanya vile, wangekimia. Mimi ni mtu mkweli, mtu ambaye naongea mambo ya ukweli kuelekea kwa watu wangu wa Kenya. Kwani kuna ubaya upi kusema tuliridhi serikali ambayo watangulizi wetu waliiba pesa za serikali? Gachagua aliweza kunena. Naibu Rais huyo alitaja kwamba wanatazamia kufufua uchumi wa Kenya, kwani mikakati ishawekwa chini na kinachosubiriwa ni Rais William Samoei Ruto kurudi kutoka Marekani na kila kitu kiweze kuanza kazi. Gachagua alichukua nafasi yake hapo jana siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 9 kuweza kuwapongeza wanamlima Kenya kwa kuweza kusimama nao wakati wa uchaguzi na kuweza kuhakikisha kwamba muungano wao wa Kenya Kwanza uliweza kunyakua serikali kutoka mikononi mwake Rais Mustafa Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wao Raila Odinga wa Azimio la Umoja.